idara ya vyama vya ushirika tumefanya pande yetu, tumesaidia nyinyi ku form cooperatives, tumeelimisha nyinyi jinsi ya ku manage hizi cooperatives, tumekupitia idara ya kilimo mmepata mafertilizer, mmepata AI katika idara yetu ya vyama vya ushirika, pia tumewapatia loans, na kila siku tunapanga penye tunaweza kuimarisha hii vyama vya ushirika katika kaunti yetu. Mimi sijui nyinyi mnapanga nini, lakini nina matumaini kwamba mnapanga kuendesha hizo vyama vya ushirika kikamilifu. Hiyo tu ndio tunataka kutoka kwenu, hatutaki mambo mengi. Msifanye ikuwe ni serikali peke yake ndio ina haja ya kuona kwamba hizi vyama vya ushirika zinakuwa ama kwamba zina grow na kuweza kupatia members dividends. Positions zenye mko nazo za uongozi mlipewa na members on trust. Mlipewa on trust. So don't fail your members. You are holding those positions on trust. So kama mmoja wetu ama wawili anafikiria kwamba hiyo ni position ya kujinufaisha kibinafsi, hapo you are in the wrong place. Expect to see difference in how you manage those cooperatives. Tafadhali, ile vitu mlifunzwa msichukulie kuwa ilikuwa tu wakati wa kuenda relax town nini. No, take it seriously. Manage this cooperative very well. Tunaweza fanya project yenye inaweza kutupea pesa mzuri. Tuko na cooperatives na tuko na pesa. Ni nyinyi kutumia hii cooperative society tukunde value addition. Tupeambie vizuri sana kuhusu export. Tukitengeneza tukipanda hii pilipili hoho, si tunaweza export. Na tutalipa in terms of dollars. Haitakuwa shillings kama vile tunapata mashilingi shillings in Kenya, ni dollars na ni pesa mzuri. Tufikirie maneno ya value addition, kwa sababu hiyo ndio tunaweza pata pesa mzuri, hata kama unauza kidogo, but you are getting a lot of money. We should think about this in 2018, tuwe tumefikiria maneno ya value addition. Kitu ingine, kama tuko kwa e-cooperatives, itatufunza kuhusu nini? Saving. We are able to save and to borrow. Hiyo 5% mnapewa, si ni kidogo sana? Enda bank, utapewa loan shilingi ngapi? Ngapi? Hata inaenda mpaka 30%. So hii ni kama subsidized. You can do a lot. Tena mumeambiwa mtaletewa fertilizer mkiwa kwa cooperatives. Sasa unaona tutaavoid hii maneno ya fake fertilizers yenye tunaweza panda na tunaweza tumia kupandia mahindi na haiwezi mea. So with this one now we are sure of, we are going to get good products. Tunaweza pata mahindi mzuri, tukipanda tutapata vizuri. Watu wakiwa katika vikundi ama watu wakiita pamoja, kufaulu ndio rahisi, si ni kweli? Kufaulu ndio rahisi. So tunataka cooperatives members wenye mko nao ujaribu ku maintain. Tunataka tuone members wakiongezeka, sio members wakipunguka katika vikundi ama vyama vya ushirika. Tunataka tuone members wakiongezeka. Nataka niwasihi pia viongozi, msifungie wengine nje. Mkipata mwenye pia ako na roho na anataka kujiunga na nyinyi, msimwambie hapana, hakuna nafasi. Mwalike hawa, mwafunze na mwendelee pamoja. Sisi kama County Assembly, kwa sababu sisi tunatengeneza sheria pana, tunataka tuunde sheria ama ya cooperative policy yenye itakai. Tutapitisha sheria yenye itakai hizi pesa vile sinasunguka. Nataka mkipata hizo pesa, kwa sababu hapa tuko viongozi kutoka sehemu mbalimbali,
taka tu wapea ujumbe moja. Msikue tu ndio mkutani na viongozi kutoka maybe kikundi kingine ni kama leo wakati wa mkutano. Even within the constituency ama sub-county, mchukua ta fursa siku moja. Kama investment cooperative, mutembele wale wenzenu, maybe pande ingine. Mwangalie wao wanaendelea na mnangani. Hii idara ya cooperatives inafika mashinani, inagusa mama, inagusa mzee, na inagusa mtoto. Kwa hivyo hii ni kuchangia katika development ya familia, alafu ya jamii kwa jumla. Tunashukuru kama department ya cooperatives kupata department yetu peke yetu. Nakuta kwamba kwa mara nyingi, cooperatives inawekwa mahali. Either iko chini ya agriculture, iko chini ya trade, iko chini ya wapi. Na ikiwa hivyo, mara nyingi haipewi nafasi ya kutosha. Kwa hivyo tunashukuru maono ya governor wetu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alielewa umuhimu ya cooperatives. Ninataka kuwaelezeni kwamba katika idara zote katika nchi yetu ya Kenya, hakuna ambaye inachangia mali ya Kenya kuliko cooperatives. Kwa sasa tunasimamia 45% GDP kutoka kwa cooperatives. I really appreciate the role played by the County Assembly and the role played by my committee, who have been working with me hand in hand to ensure that we build the cooperative movement. You as cooperators will bear me witness. This team, despite being lean, has been able to do a lot of work. They have been able to transfer the county. They have been able to revive cooperatives, about 26 cooperatives. They have been able to register over 54 cooperatives in the last 3 years. And 1 year. I want us to improve our governance systems. Our structures are still weak, and our systems are weak. Like the fact in some cooperatives, there are no systems. Because the records are very nini I find me. So there are no systems. So I want us to begin to improve our systems. One of the things that we are going to do as a department, we are building capacity of our own team. We are the governor has agreed to employ more staff for this department. We are going to get over 30 more staff qualified in the program of internship. Also, I think this department alone will get over 100. So we are going to have a very strong and powerful team. So one of the things that we are going to do is to work together with you to build systems. Because we realize that we cannot hit you so hard if you do not have the information.